Basi ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kingdom Television, naomba nikukaribishe tena siku leo katika program hii inayoitwayo Muulize Dr. Gon Ngunewe. Na kama kawaida basi utakuwa nami kuendesha kipindi hiki. Leo mizani tuna swali kutoka kule Kongo maeneo ya Uvila. Na swali kutoka kwake Jean Paul. Yeye anauliza Dr. Ngunewe, naomba ku
tutakuwa na mbingu mpya na dunia mpya baadaye. Lakini kwa sasa hivi tunamalizia maisha katika hii dunia ambayo kidogo imepata accident. Pamoja imepata accident, lakini mfalme ametulejesha mamlaka, tunatawala kupitia jina la Yesu. Tuna mamlaka ya kufanya vitu vyote sawa sawa na serikali ya mbinguni, mpaka pale injili ya ufalme itakapopamba dunia nzima nyakati za mwisho. Ndio mwisho utakapokuja sasa, na ndipo ambapo ratiba ile niliyokusimulia hapo mwanzo itakapokuwa. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ratiba ndio hivyo kama ambavyo nimekupa, na hiyo ratiba ipo kwenye katiba kabisa ukifuatilia. Na ili uweze kuielewa vizuri, unaweza kufuatilia kitabu changu kinaitwa Ujue Ufalme wa Yahweh Elohim, ambao nimefufunua kwa upana sana. Basi ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji uliouliza swali hili kutoka kule Uvila, Jean Paul, ratiba ni kama hivyo ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo iko ratiba kabisa, imewekwa wazi. Na hii ratiba ilikuja tu by the way kwa sababu ile accident aliyoifanya Adamu ya kupoteza ufahamu. Lakini kama isingekuwa kupoteza ufahamu, Adamu na Hawa wangezaa watoto wao ambao wako katika listi ya kitabu kile cha maisha, na wangezaa watoto maisha yao na wakaishi duniani milele yote. Ila huu mpango ndio ulikuja kukatiza, lakini mpango hujakatizwa, shetani hajafanikiwa, kwa sababu mzee atakuja kuleta tena mbingu mpya na dunia mpya ambayo ndani yake haki inakaa kwa watu. Yale maisha yaliyoanzishwa na Adamu na Hawa mwanzo yale yataendelezwa katika dunia mpya, ili kumfikisha shetani kwamba mpango wa serikali ya mbinguni hauwezi kuharibika. Na kama utakubali mwanadamu atakaa mbinguni milele, manake utakuba unampa shetani nguvu, na unampa shetani credit ya kusema kwamba yeye ana nguvu. Kwa hiyo amejaribu kuliharibu dunia kiasi kwamba mpaka mzee anasema sasa anaamua kuhamisha watoto wake wapeleke mbinguni, ingawa mpaka yake duniani. Kwa unapo ili fundisho la kusema kwamba wanadamu wanakwenda kukaa mbinguni milele, manake unamshabikia shetani kwamba mpango aliyoharibu pale, manake umefanikiwa, manake mzee ameshindwa mpaka anachukua watoto wake sasa anawapeleka juu. Hiyo sio kweli. Mpango wa mzee haujaharibika. Mpango wake ni ule ule, kwamba tunaendeleza maisha, ufalme umerejeshwa, sasa tunatawala, lakini baadaye tutakuja tena kuwa na mbingu mpya ambayo kwa ajili ya baba yetu, na nchi au dunia mpya kwa ajili yetu. Hiyo ndio ratiba. Asante sana, naomba serikali ya mbinguni kubariki. Kama una swali, naomba tafadhali tuma swali lako kupitia namba itakayopita katika skrini yako hapo pamoja na email, lakini pia usahau kusubscribe na kucomment ili uweze kupata pia video nyingine. Na kama una swali, basi unaweza ukatuma katika email hiyo na namba hiyo, kwa sababu ni ngumu sana kuelezea vitu vyote katika video hiyo, lakini ukituma maswali na mimi napata nafasi kuona namna gani ni kujibu vipi ili uweze kupata utoshelevu. Naomba nikushukuru sana kwa sababu ya kutenga muda wako, na serikali ya mbinguni ikubariki sana. Asante.